Katika wilaya ya Lushoto ambayo ndio wilaya ya kongwe ya kipolisi nchini, jengo la utawala ambalo anatumia OCD limesimama kwa muda mrefu sasa. Na jengo hili linajengwa kwa msaada wa fedha za DFID. Je, ni lini jengo hili la polisi wilaya ya Lushoto litakamilika? Na mkuu wa Kigoma kwa jumla yake. Kuhusiana na hoja ya kituo cha polisi ambacho ujenzi wake umesita kule Lushoto, kimsingi mheshimiwa mwenyekiti, ni muhakikishie mheshimiwa mbunge kwamba kituo hiki ambako kilikuwa kinajengwa chini ule mradi ofisi kutoka mradi wa Staka pamoja na serikali ilisita kwa muda. Hata hivyo, tumeshafanya tathmini na kugundua kwamba zinahitajika fedha kwa ajili ya kukamilisha kituo hiki, na nadhani takriban kama shilingi milioni 300, si pesa nyingi. Fedha hizi tunatarajia kuzipata kupitia